Wachana nayo. Eh Simba. Unataka aje? Wey! Moja moja. Patia moja. Twende. Kwani ni ngapi ngapi game? Iko ngapi ngapi? Iko ngapi ngapi bda? Iko ngapi ngapi game? Bado hawajafunga. Yo, nil nil. Wanatoa kutoa bwana. Sasa hiyo hataki wanataka draw. Wanataka draw. Kuna kitu kingine. Simu draw ni wanacheza sasa hivi. Wakipata wapate moja. Kapashe bwana. Twende. Moja. Safi. Hakuna. Hiyo wezi shiba kwa hapo bwana. Simba toa uchafu hapa. Simba kwa wasio kabale bei. Ela yako ya bebe bana change wewe. Amekuza. Yaani kweli ni kweli. Nini? Thanks. Galuo, wewe sani mbaya bwana. Pale uwanja ni mzuri.
Na kucheki na kucheki fan sugu. Sidani ndio unafanya nini wewe? Sasa ni mwewe. Eh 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 ya. Baba baba. Unazuia TV. Wewe. Unazuia TV bana. Tuko live bana. Songee huyo online bana anataka hii hii live. Songee hii line anataka. Unakwenda yule atakuyu. Haya, wewe. Hiyo line bana anataka hii live. Songa baba. Baba songa. Songa songa. Baba baba baba. Baba songa kidogo. Hapa na uwanja ni baa.
Hapa tuko Mr. Futa live, unasema aje? Nasikia uko na malalamishi, unasema aje? Mimi nalalamika. Unasema aje? Nasema aje. Ehe. Huyu lazima ni wandefu. Ehe. Ametukosea mbao. Tunanyoa na panga. Kweli. Sababu hatuwezi kuwa tunanyolewa mbao. Kama rafu anasema iwezekana. Kweli. Kitu imeniuma. Tunanyoa na panga. Lakini kasirika kama mapanga. Lakini matumaini iko. Game si mpaka 90. Tunaona hii game venye inaendelea tunashinda. Kweli. Bao moja ushindi. Sawa, sawa. Mr. Futa live kama kawaida. Ati unasema aje, nasikia unateta sana hapa. Nasikia unateta hapa. Mama Sidof, ambia Sidof akujie jezi. Eh, wewe basi acha ku watch ball. Wewe kaza baure kwa acha kutuongea. Wewe ukiangalia ball Europe. Wewe ni mafan. Si ati wa mama wewe. Mr. Futa hapo eh. Mama Kaparo anasemaje? Nani akona maoni? Hii ndio TV kubwa ya mtaani. Uliza huyu anajua. Eh? The only TV we have in Ruben. Eh, the only football TV. Lazima tukue live. Wewe anu unasema aje? Wacheki. Jezi kubwa. Siku zote. Maliza mpira bwana. Eh, ambaye si dofa kamie jezi kesho. Mama oi. Kesho after shule. Mama eh, tizin sato. Baba oi. Sawa. Kabaro. Mana mimi uniambi nikuje jezi? Ah ni watu hii. Ni player. Watu hii. Mimi niko na mtu hii. Si umlete basi. Haina noma. Sitaka mna yeye. Eh, Mr. Futa TV. YouTube. Sawa wazee. Endo tafuta hapo utaona mechi. Imeisha. Mudin, nakucheki jo. Ulikuwa umetembea tembea? Bana, jishika kwanza salamu. Acha nichukue kwanza hii salamu yako kwa kufanya. Unasemaje Mudin, game imekuaje? Game imekuwa poa. Eh. Tumepata mapata ma chance. Mhm. Kwa sababu zitumia. Eh. Ni football. Kuitumia. Eh. Itakuwa loss kwa kutumia. Kweli. So ni next time ujue. Eh. Kweli. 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 Ngine tukirudi huko. Watu wajenga, wazote sana. Kweli. Alafu, ukicheki crowd, unezambia nini governor kuhusu hii crowd? Ukicheki crowd. Governor itaji kuambi, wanajua. Ehe. Wanajafanya kufanya kufanya kufanya. Ehe. Yundwe. Revenue kwe. Kenya nafakufanya. Kweli. Itaji kuambi. Ni kweli. Anaiona, siya tiao. Ni yetu wajue kazi yake ni kwa. Ni kweli. Kweli kweli. Shukran. Uwajo. Kachumbari, utafanya interview yomo kwa sawa? Uko sawa? Wewe Mudin, unaitwa pale?
leon 2 million lu club peke yako fan sugu branch oje ini branch kubwa mnasema aje watotozi muko firi eh muko firi firi kukurada ametosha unaenda nini choko ni chama eh nakwenda kwa demo watatu striker wawili midfielder mmoja kuna scholarship ya 4 years hapa shule fulani kwa Makueni unaweza kuwa willing soma bure kuna mabeste wenyewe hajamaliza maybe unaweza recommend kama hapa saa 5 nione inawe yeah, kama saa nyingi ujumemaliza tunaweza chora godeo jamaa tunaweza chora hiyo yenye si ya kusoma maybe but wewe ni recommend ya watu kadhaa wenye mabeste wako wenye wako kwa chuo bado haki hakuna wademu mko nao hata mabeste zenyu amaliza hata 8 haina mambo wewe jamaa rainbow ni aje okay godea tv hapa unasema unataka mambo ya huku tena eh